onyesho lililopita katika Panguso. Wote kunyema. Wanajikanyaga, ongea kilichokuleta, acha longolongo. Sonjo wena. Kwa hiyo ina maana wewe hujui kama wewe mzee wangu? Sasa bwana sika kutumbua mimi. Jonijo huyo amempa mimba dada yangu, sikujua. Kaka, tumekuja kwa amani tu kaka. Jennifer. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi namfahamu Uncle Kuka, sidhani kama anaweza akakubali. Shemeji, kama hutojali, wacha mimi niondoke na kukaza. Tukatafute sehemu walau tupumzike kidogo hata kwa muda wa wiki moja. Hongera sana mdogo wangu. Na mimi nakutakia kila la heri huko endako. Ila usiniangushe. Iwe mwanzo na mwisho wewe tena kufika anapoishi baba yangu. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama Panguso, haya twende Panguso. Mama Panguso, mai. Whoa, baba mweba mwana wao. Baba mweba mwana wao. Ai mai. Sikitu mdogo wangu umeyapatia maisha. Yaani natamani hata harusi ifanyike kesho. Hii na mimi nijidai. Baba. Wewe shida iko wapi? Wewe kula kwanza, ukimaliza hapo na kuitia mtu wako mmalizane kabisa. Ili haya yaishi. Oyo. Baba wewe kibunda tu. Aolewe mimi niamie ushwari. Na mimi tena ndapo kwa kishua ndakuwa na mimi napangusa tu. Lakini Sikitu, wewe ulisema amesafiri, na ndio maana ukasema uje uhamie hapa usije ukaibiwa. Ya mimi ningejua si. Mzee. Kunjulia nafsi mwanao, huyu ndo kashatoboa hivyo. Wewe mwache mzee azile asipokee mahali ila sisi tutaipokea. Mambo yenyewe haya. We, nani asuse? Mkitaka mahali nene mkachukue kule kwa Bigi Jembe. Tena yule ape yule pale. Babake. Hiyo mali ana damu. Niache sitaki mimi. Mali gani pale? Kwanza itakiwa awepo hapa. Si nimemwenzi. Nitataka na kakona. Jamani baba ana matiti. Si ndio maana anaimba karabu yule. Anaimba karabu yule. Kali. Lakini kusema za ukweli, Sikitu katuheshimisha sana. Na sisi sasa tuna ndugu Mikoteni. Kongoe. Mpigi majoe kwa shangazi. Sikitu mwana. Baba. Unaenda kamwite mtu wangu. Lakini mwambie hivi. Aje na kibunda cha kutosha kabisa hapa cha mahali. Yaani kuhusu hilo swala la kibunda. Wala usofie wala haina shida, hapa ndo umefika. Nataka niwachambe wale ambao hawajaliko kwenye shughuli, wameivamia utasema ya kwao. Jamani, kabla tujaanza kutaja na majina, kama unajijua hujaliko kwenye shughuli uondoke. Haya wagezi.
Aliyekualika kwenye shule nani? Uko na huyo asidi mdogo asiyenenepa hata ile chakula cha vitamini. Mnafanya nini kwenye shule yangu? Shavu limekushuka kama panya mwenye korona. Ondoka! Ondokeni! Ondokeni kwenye shule mamangu. Watu una chakula cha kuwapa, waangalie kwa sura zimewashuka, hamna vitamini. Ngozi mbovu. Ondokeni! Waangalie kwa mwanaume mzima unataka kitambulisho cha taifa. Mwanaume wewe, ondoka! Mdomo umekuchomoza kama pochi lokosa pesa. Kigoma twende. Wacha usiku wewe. Mimi sinakuita, alafu mpaka umefika pale bila mwaliko ni nini? Au nini kilichokupeleka? Mbona ulivotia aibu? Sema tumetia aibu kwa sababu wote tumebalaswa pale. Acha kujificha kwenye kivuli changu wewe. Wewe unapenda kuongea vitu ambavyo havipo. Mimi kilichonipeleka pale kwa sababu mama Kipunja na ujauzito wangu, si vinginevyo. Wewe kilichokupeleka pale nini kama si umbea tu? Si nikwambia kwanza ubaki nyumbani wewe. Alafu Gehazi, mimi sio mtoto wako. Umenisikia wewe? Alafu nikushauri kitu. Hayo mawazo ya kusema kwamba mama Kipunja ana ujauzito wako yatoe akilini kwako. Itakuja kukupata matatizo wewe, shauri yako. Mwache kuongea utumbo wewe. Ile ni damu yangu na nitaipigania mpaka dakika za mwisho. Alafu unataka kuongea wakati wewe ndio chanzo cha kila kitu. Alafu si nikwambia ubaki kwa mmeo wewe. Umekuja kufanya nini huko? Hiyo wewe haikuhusu. Nimerudi na nitaendelea kukaa pale kwa sababu wewe sio mmiliki wa ile nyumba. Cha usiku mdogo wangu. Yaani huwezi kunifikia hata siku moja. Sasa wewe endelea na dharau zako, mbwa wewe. Unaenda wapi? Sura kaa ukwaji. Sikitu, chukua vitu vyako tuondoke. Nasemaje? Sikitu haendi popote pale. Yes. Niache! Takuua wewe. Usiingilie mipango yangu. Wewe unamjua huyu? Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Kiswahili basi. Mbona nakuta mambo Kiswahili? Acha! Inatosha. Mimi siwezi kuondoka hapa. Siondoki hapa bila kujua sababu ni nini. Siondoki. Umekuwa mkubwa unataka sababu. Kwanza, sababu ya kwanza. Huyu ni adui mkubwa wa Vegas. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi siwezi kukubali wewe ukaolewa na mtu mzee kama huyu. Jamani, mzozo wote wa nini huu? Kama sababu kubwa ni umri, mimi nasema Sikitu endelee kubaki. Yes. Kibabu. Baba, hivi nataka nikwambie tena. Huyu unayemwona ni adui yangu mkubwa. Hawa watoto tangu ulivyoacha ni mimi nimewalea. Siwezi kukubali Sikitu akaolewa na adui yangu. Na mimi siwezi kuondoka. Sasa kama uhadui wa mimi na wewe, Sikitu anaingiaje? She's mine. Leave us alone. Yes. Yes. Akia njaa mbaya sana. Unamwita shemeji. Una njaa sana wewe. Yaani njaa umeivalia makoti. Unatafuta bakshishi hapa. Kuka. Nafikiri unatamani niwaambie hawa wote madhambi uliyoyafanya. Si ndio? Okay. Umewaua watu wangapi wewe? Unadhani ni siri? Au unataka kumuua na mdogo wangu? Wewe ni muuaji. Siwezi kukubali ukaishi na mdogo wangu. Baba, kila ninachokifanya hapa nakifanya kwa ajili ya mtu yote akaongezana na wote. Tena hapa watu wote tunaondoka. Yes! Kakarachi. Nitakuwa wa mwisho kutoka hapa. Anza safari. Ondokeni. Kakarachi. Kufanyia tu.
Hii sio mwisho. Nakwambia tena, hii sio mwisho. Walilonikata washi. Nitarudi tena kwako. Baba, vipi? Mbona una mawazo? Kulikoni? Baba, si unakumbuka maneno ya mwisho ya daktari aliyokuambia? Hautaki kuwa na mawazo. Mwisho wa siku pressure itapanda hiyo, ugonjwa wako kurudie. Kwani nini mbaya? Mwanangu, bado nafikiria kile kilichotokea kule kwa dada yenu. Lakini nawaza sana maneno ya kaka yenu. Unajua sisi tupo wote hapa, lakini hatujui chochote kuhusu mambo ya Uncle Kuka na kaka yenu. Mzee wangu, kuna vitu vingine vya kuweka kichwani na kuwaza, lakini sio hili. Ukifikiria sana hili utarudisha ugonjwa wako bure. Kipunje hana lolote. Labda mimi nikwambie tu fact. Yule mshefu anaonekana ana hela. Na ana hela kweli kweli, sio kidogo. Na inavyoonekana yule mshefu pia akamuelewa sana sister Sikitu. Ila Kipunje anataka kumzibia mwenzie maisha. Ili tobo hili. Ila anabana tu. Mimi nawaambieni. Hapana mwanangu, hapana. Yaani hawezi kumpakazia dada yenu. Unajua kaka yenu anapenda sana. Hawezi kumfanyia ubaya mtu yoyote yule. Isitoshe nyinyi ni wanangu. Najua vizuri tabia zenu. Kila mmoja anamjua tabia yake. Lakini sio siri wanangu. Kipunje amechukua roho yangu. Na kama ukimwangalia kwa haraka hivi, huwezi kumuelewa hata kidogo. Yaani ana ubinadamu uliopitiliza, tena umepitiliza sana. Ila katika hili bado sijamuelewa. Baba, mimi anajua kila kitu. Yule Uncle Kuka yule ni mjomba wake Jimmy. Ana zile mali zote alizokuwa nazo. Ni za dhuluma. Yeye akiwepo na mama yake Jimmy na rafiki yake mmoja hivi anaitwa Profesa. Wamemdhulumu na hata juzi hapa tulisikia kwamba kuna kesi ya Jimmy amepigwa risasi. Ni Uncle Kuka ndo katuma askari wamempiga risasi. Wewe acha unafiki. Hivi wewe Mungu angekuwa amekupa maneno umekaza angeka maneno kwenye mdomo wako, ungekuwa unaongea habari ngapi wewe? Si ungekuwa kama tangazo wewe. Jimmy ana mali gani ambazo anamiliki? Ana mali gani ambazo anamiliki? Jimmy sikasaidiwa tu kule anapokaa. Jimmy hana chochote anachokimiliki zaidi ya hizo bleach zake tu kama mkongo. Wewe usiongee vitu isipo vijua wewe. Baba yake Jimmy alikuwa atajiri wa kutisha. Na pia alikuwa engineer. Mbinu tu za mama yake Jimmy na Uncle Kuka na huyo profesa ndo wamemuua. Hivi juzi daktari mwenye ushahidi wa kesi nzima wamemuua naye. Wewe umejuaje? Mimi mwanaharakati wewe. Kuja kufungwa. Usimpingie, anaweza akajua. Sasa naanza kukuelewa mwanangu. Ndio maana awali nilikataa kabisa kwamba kaka yenu hawezi kumfanyia ubaya dada yenu. Vipi? Naona kama mna safari. Mzee. Sisi hapa tulikuwa tumejiandaa tuende kwenye harusi ya bi mkubwa, kwa sababu tusipotia pua kule bi mkubwa ataona kama tumemtenga. Kwa hiyo tunaenda, tujapokuwa mimi mwenyewe hala sijalibariki wala nini, naenda tu hivyo kwa sababu mama yangu. Mmefanya vizuri wanangu. Endeni mkamtie moyo. Au vipi, unataka nawe twende? Mshaanza. Tumependa tu nani? Ukaone gogo. Hapa ninaolewa. Mshaanza hivyo Nitakutimueni. Mungu ni mkubwa sana jamani. Hebu nani anapokanyaga? Yaani sikutegemea kama atakuwa amerekava hivi. Gari lisharudi barabarani hiyo. Hatari.
Maskini. Kakaangu anapitia changamoto nyingi sana. Lakini God is good. Kila kitu kitakuwa sawa na atapata haki yake. Binafsi kuna kitu natamani kuwaeleza. Ni kuhusu baba zenu. Wanataka kuoa tena. Na mbaya zaidi, wanawake ambao wanataka kuoa visichana vidogo vidogo tu. Kama wewe Jennifer. Hapana. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Babangu pamoja na mambo yake yote hawezi kumfanyia mamangu kitu kama hicho. Never. Yani haiwezekani. Unapomwona yule profesa kwa mwanamke wake yule, kwa mamangu mimi pale amefika. Sijui kama anaweza kufanya. Jennifer, si kitu ni mdogo wangu wa damu. Namaanisha tumezaliwa tumbo moja. Mbona kuniambia siku zote hizo? Unajua kila jambo lina wakati wake. Na isitoshe mimi sikuwa naelewa kama wewe ndio yule Jennifer, mke wa Tuntufye, ambaye alikuwa ni boyfriend wa Sikitu. Sikuwa nimelijua hilo. Hata hivyo jana nimegombana sana na baba yako, kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa amepanga kumlipia mahari Sikitu. Subiri kwanza. Baba yangu mimi ana mahusiano na Sikitu? Ndio. Na nimeyavunja rasmi jana mahusiano yao. Na wewe Evans, mwanamke wa baba yako ni yule msichana bonge bonge alikuja hapa siku chache zilizopita, alikuwa na Sikitu, nikawafukuzilia mbali. Si lile bonge ambalo alijua kuongea Kiswahili vizuri? Huyo. Jennifer, nimemuonya baba yako. Nimemwambia kama ataendelea kujihusisha kimapenzi na mdogo wangu, ninyamwe kwa mikono yangu miwili. Kitu kuingia kwenye maisha yangu kwa mimi. Mama wangu nipigie simu na niambie. Lazima nimwambie nani? Najua. Yaani kama nafikiria sana kuhusu wazazi wenu. Zinyewa. Mambo ya uchu, namna gani ni kama na Sikitu azamu Mungu na ngere ndio kitu muhimu. Sema mama tupunje ni kwa kile. Hebu subiri. Kama mama yako anaona. Ndio mkali. Lakini kwanza inabidi nikuduka kitamka kwa. Sasa sikwende. Nataka kuvaje? Na kibaki kimoja kijana kimomo. Bana watu wanachemsha maji nini? Pole. Unafanya nguo ambayo alafu nifanye. Jaribu shape nzuri. Bro. Kwa hiyo ukivaa sitaki bana. Nisameshe wewe. Nadhani tungeenda. Oya babaga. Twenzetu basi kwenye harusi. Kama mambo ya soka tena ndio basi tena. Bwana wewe. Suni tu mwanangu, mimi narudi uwanjani kukiwasha. Pita kule. Haida nao.
cha usiku, mimi naye ni ndogo na tumebaki wawili tu. Kwa hiyo sijaona sababu yote ya kutokuelewana kati yangu mimi na wewe. Ifike mara tumalize tofauti zetu mama, hii mbele tusonge. Mimi siku zote nimekuwa mwema sana kwako, lakini wewe wala hata ujali hilo. Unathamini wanawake zako kuliko familia yako, si unakuwaje wewe? Ndio maana nipo hapa leo tuweze kumaliza maugomvi yetu. Haya, naomba uniambie kwa nini umerudi kutoka kwa Jonijo, na naomba uniambie kingine, sababu kubwa ya kuweza kugombana na shoga yako sikujua. Kaka, yule mwanaume ni mshenzi sana. Kumbe siku zote alikuwa na mahusiano na sikujua, tena siku nyingi tu. Jonijo, tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Sijakuelewa vizuri. Pole sana kaka, ile mimba sio yako, ile mimba ni ya Jonijo. Sikutegemea kabisa. 9, 10 yote 11 nimefanyiwa vurugu, nimeletewa mpaka kigoma cha usaliti. Roho inaniuma sana. Hebu nyamaza mdogo wangu. Unajua nahisi kuchanganikiwa. Nilikuwa namhudumia yule mama, leo kaolewa, na sikujua kila siku ya Mungu nilikuwa namtumia pesa za matumizi nikijua kabisa ule ni ujauzito wangu. Kumbe sio kweli. Maana yake ni nini sasa? Siku zote umezidi kuwa mnyonge sana Gehazi. Hebu simama kama mwanaume, na kuanzia leo hakuna kutoa pesa ya matumizi. Kama wanataka kuja kutuua, waache tu atuue, lakini hatuwezi kuzidi kuwa wadhaifu kila siku hivyo. Wao nani bwana? Kwanza kabisa pole sana mdogo wangu kwa changamoto. Najisikia vibaya sana. Ila kingine sitokubali kabisa mjinga wote aingie kwenye 18 zangu, kwa sababu ni ujinga huu. Alafu Jonijo nitakula naye sahani moja. Hawezi kukufanyia hivyo mdogo wangu. Wewe achana naye tu. Mimi Mungu atanilipia. Si kirahisi hivyo. Oh my God. I like it so much. Evans, natamani kama ningezaliwa huko. Mimi natamani nikaingie kati nicheze sasa hivi hapa. Okay. Nani natamani kwenda kucheza na mamako akambo kidao. Alafu yule mama anajiona nani yule? Hivi kwa nini anashana mama yangu? Siku nitampiga ngumi unajua yule. Anijui yule. Kipunje. Kwa hiyo pale mwanamke wako ndio yupi? Tangu nizaliwe sijawahi kuwa na mwanamke. What? Hujawahi kuwa na mwanamke? Unaishije yani? Na ukubwa huo, eti anaishije wewe? Kwanza naona aibu kutongoza wanawake, lakini pia wengi wao wananiogopa sana. Ila nakumbuka mwaka juzi huyu kakaako Jimmy aliwahi kumletea demu bwana. Sasa ule demu mimi nikamchukua nikaenda naye magetoni. Nilipotoa nguo demu si akakimbia bwana. Sijawahi kumuona mpaka leo. Sasa alikimbia kwa sababu gani? Hata sijui kwa nini. Labda aliona hayawezi. Sasa mnacheka nini? Sinyamaze na wewe Jennifer. Okay, nimenyamaza lakini nakupa hongera zako. Hatari. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja na panguso baba,
tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso. Haya twende panguso, mama panguso.